Nashukuru, mimi naitwa Rashidi Milambo, ni katibu wa basketball mkoa wa Lindi, lakini pia ni basketball coach level 1. Tunashukuru mashindano yameenda vizuri, yameenda sawa, yameenda vile ambavyo tulikuwa tunahitaji. Kuna nyinyi sasa kama chama kupitia mashindano yao, pengine kuna chochote ambacho huwa mnakichukua na kukiendeleza kama chama cha basket? Mwaka huu tumefikiria tutakuwa tunapiki katika kila wilaya na manispaa pia. Maana zamani tulikuwa tuna wachezaji wanakuja moja kwa moja tu wanachaguliwa, lakini sasa hivi tutapiki wale ambao kupata nafasi ili msimu ujao, kwa maana mwakani tuwatumie tena. Kwa hiyo nataka tutengeze timu strong kusini, tu tuna timu ya kueleweka. Yaani tuandae wachezaji mwaka mmoja kabla. Okay, na katika miongoni kati ya michezo ambayo pengine Lindi hapa inaonekana kama vile haijaanza kufanya vizuri ni mchezo wa basketball. Sasa kama nyinyi kama viongozi kupitia mashindano haya ya mashule mnayatumia, kwa sababu kwa sasa wachezaji wengi wanapatikana maeneo hayo, lakini pia wapo wengine ambao wamekwisha kumaliza tayari. Of course kwanza yanafanya vizuri kwa sababu manispaa huu ni mwaka wa pili mfululizo ndio wana timu bora ya basketball. Kwa hiyo tunaamini anafanya vizuri, lakini tulikuwa tuna changamoto, hatujatoka bado kwenda wilayani. Kwa hiyo kunafikiri baada ya mashindano na baada ya watu kurudi tutaanza kwenda mawilayani ili tutengeneze timu ya mkoa mzima, tukiacha ndani ya manispaa ambako inaonekana wachezaji wanatoka manispaa peke yake. Lakini basketball we are strong, iko vizuri. Kiukweli kwa mkoa wa Lindi iko vizuri na tunafanya vizuri. Tuna changamoto wilayani ambazo tunaenda kuzisolve. Sasa kwa kweli unaamini kwamba kuelekea katika mashindano huko Iringa, mkoa wa Lindi utaenda kufanya vizuri kupitia basketball? Sure. Watafanya vizuri. Sina mashaka. Kipi kinakupa huo ujasiri? Kinachonipa ujasiri, basketball ni ile tu. Mikoa yote iko sawa tu. Facility ndio tunatofautiana. Kwa hiyo naamini Lindi last time walifanya vizuri. Nafikiri mwaka huu pia wenyewe wanasema watafanya vizuri zaidi, na sisi kwa sababu pamoja na uongozi wetu lakini tunawatrain pia, tunasaidiana na walimu, tunaamini watafanya vizuri. Hatuna wasiwasi na hilo. Okay, sawa. Tukiachana na mashindano sasa haya ya basketball, kwa nini kama chama na mipango yote pengine ya kupeleka mashindano? Maana tumeona juzi hapa kama Tanzania watu wengi wameanza kuifuatilia na kuipenda zaidi basketball baada ya timu ya Dar City kufika katika hatua kubwa kabisa ya mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Kwa nini sasa kwa kutumia mashindano yale na chachu ambayo imeweza kuonekana, amuone kuna nafasi sasa kutengeneza timu bora na strong ya basketball ambayo inaweza kwenda kushiriki mashindano ya taifa? Okay, kwanza niwapongeze Dar City. Niwapongeze Dar City kwa sababu ndio njia yetu na ndio dila na ramani yetu pia. Lakini pia nipongeze president wangu Hashim Thabit katika ule uongozo ambao amewaongoza watu, na watu wengi wameona mabadiliko, wameanza kuyaona, hata watu wafuatiliaji wale wameanza kuona sasa basketball inasogea. Kwa hiyo tunaamini tutasogea zaidi ya pale. Kama watu wameshakuwa na mwamko, sababu basketball watu wanasafiri. Walikuwa kwenye BAL South Africa, wakaenda Rwanda, mashabiki wanajilipia wenyewe, kitu ambacho huko miaka ya nyuma haikuwepo. Kwa hiyo niwapongeze sana Dar City. Naamini katika njia ambayo wanatengeneza Dar City, mikoa tutafika na tutafika mbali zaidi. Nyinyi sasa kama Lindi hapa, mpango ukoje kwanza kushiriki mashindano hayo hata ya kanda na ya kitaifa kwa jumla? Tuko vizuri, tunashiriki. Mwaka jana tulishiriki Dodoma, na sisi tutakuwa tuna ligi. Ikiisha ligi tutaenda tena kwenye mashindano. Kwa maana ligi ambayo itafanyika hapa mkoani? No, ligi mara nyingi inafanyika Tanzania mzima. Kwa hiyo ile ligi anapatikana bingwa. Tuna ligi za mikoa kwanza ambazo tukishazifanya bingwa akipatikana ataenda Taifa Cup, alafu baadaye tutarudi kwenye ligi za zote kwa ujumla. Kila mkoa watapiki timu yao wakaenda kushindana, timu itakayoshinda itasogea. Kwa hiyo hata hao wachezaji wangu ambao wapo inawezekana wakapata nafasi Dar City na timu nyingine. Mtu anaweza kujiuliza kwamba nyinyi kama basketball Lindi inachezwa, na kama inachezwa pengine mnashiriki mashindano, na mpaka sasa mmeshiriki mashindano mangapi? Tumeshiriki mashindano mengi. Almost kama miaka 4 mpaka kufikia mwaka jana. Mashindano yote tunashiriki. Yote tunashiriki. Mashindano makubwa unayojua ya Tanzania huwa tunashiriki. Okay, na changamoto zipi sasa ambazo kama Lindi huwa unazipitia kupitia mchezo wa basketball katika kuhakikisha kwamba mna train vijana, lakini pia mnaandaa mashindano ambayo yataweza kuwatoa hao vijana, kwa sababu ili vijana wawe bora wanahitajika kupata mechi za kucheza na mashindano ya kushiriki? Okay, changamoto ni nyingi. Of course tuna changamoto nyingi. Kwa mfano kama Lindi tuna changamoto ya uwanja na viwanja kwa ujumla. Tuna kiwanja kimoja ambacho ndio tegemeo. Nafikiri wangetengeneza utaratibu kwenye mashuleni kidogo tukapata, maana mashuleni ndio tunaweza kupiki wachezaji. Kama Lindi Sekondari, Mkonge, Angaza wana kiwanja, lakini changamoto ni mbali, alafu sio boarding school. Lakini wakiweka huduma hizo za viwanja, nafikiri tutafika mbali kwa sababu ni rahisi kupata wachezaji kuliko wachezaji wakija sehemu moja, wengine wanatokea mbali sana. Tuna changamoto nyingi. Vitu vingi, facilities za michezo, viwanja, mipira, jezi na vitu vingine vyote vinavyohusiana na michezo. Lakini
tunashukuru serikali, kuna sehemu wanatusaidia pia, hatuwezi kusema uongo. Kuna sehemu wanatia nguvu yao, tunasogea taratibu, lakini naamini tutafika. Wito wako sasa ni upi kwa wapenda michezo? Maana mchezo wa basket umekuwa kama ni mchezo ukianzia mpira wa miguu kidogo ndondi imesogea, unaweza ukawa ni mchezo wa 3 ama wa 4 katika kusema kupenda. Unawaambia Jaso wana Lindi ambao wanakusikiliza kwa sasa na wanakufuatilia kupitia TV. Wana Lindi wasogee kwa sababu basketball ina fursa nyingi. Fursa nyingi tunazo sisi. Kuna watu wanapata scholarship katika mashindano ya ndani tu haya. Kwa hiyo ukimleta mwanao akifanya vizuri atapata scholarship, itamsaidia hapa na kwenda mbele zaidi. Na pia mchezo wetu unahimiza watu kusoma. Kwa hiyo kuna mambo mengi mazuri kwenye basketball yapo. Naomba sana watu waje, watayakuta.